Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitawaonyesha jinsi ya kupika scones za nyama kwa njia ambayo kwamba ni rahisi sana. Kwa hiyo kwenye unga vikombe vitatu, weka shimo alafu uweke mahitaji mengine. Kwa hiyo hapo weka sukari kijiko kimoja cha mezani, 1 tablespoon. Alafu pia weka chumvi takriban kijiko kimoja kidogo, kijiko kimoja cha chai. Alafu pia weka hamira kijiko kimoja cha mezani. Alafu weka baking powder kijiko kimoja kidogo. Alafu pia weka siagi, yani blue band, kijiko kimoja na nusu cha mezani. Alafu pia weka yai moja. Alafu sasa anza kuweka maziwa kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Na maziwa ni hiyo glasi moja. Kwa hiyo eka maziwa ukiendelea kuchanganya changanya hivyo vitu ambavyo kwamba viko kwenye shimo kwanza. Kwa hiyo utaendelea kuweka maziwa kidogo kidogo, na glasi ni size kama hiyo, glasi moja, au pia unaweza ukatumia 250 milliliters, yani robo lita. Alafu sasa endelea kuchanganya unga wote huku ukiendelea kuweka maziwa. Na maziwa yako hakikisha si ya baridi, yani yawe ya vuguvugu au pia ya room temperature. Yakiwa baridi unga wako utachelewa kuumuka. Kwa hiyo endelea kukanda unga wako mpaka uchanganyike vizuri na pia ukandike vizuri. Kwa hiyo endelea kukanda mpaka umalize maziwa yote, na hakikisha unga wako ni laini sana. Kwa hiyo endelea kukanda mpaka uchanganyike vizuri na pia ukandike vizuri. Na mimi pia katika vyakula ambavyo kwamba napenda sana kuvipika ni vyakula vya kubake, yani vyakula vya kuoka. Kama keki, skonzi, pizza, yani vyakula vya kuoka kwenye oven au hata kwa makaa. Kwa hiyo unaweza ukatuambia wewe pia ni vyakula gani ambavyo kwamba unafurahikia sana kuvipika ama unapenda sana kuvipika. Kwa hiyo endelea kukanda unga wako mpaka uchanganyike vizuri kama mnavyoona hapo. Na kama nilivyotangulia kusema, hakikisha unga wako unakuwa laini sana yani. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo unga uko tayari kutengeneza vidonge vidogo vidogo. Kwa hiyo sasa anza kutengeneza vidonge vidogo vidogo. Na kama nilivyotangulia kusema, hakikisha unga wako ni laini sana. Kwa hiyo hakikisha unga wako ni laini sana kiasi cha kwamba wakati wa kutengeneza madonge, yani uwe unanyatanyata, yani inakuwa vigumu sana kutengeneza madonge. Kwa hiyo hapo mimi nimepaka Blue Band kwenye mikono, ndipo ikawa rahisi kutengeneza vidonge kama hivi, kwa sababu unga unatakana uwe laini sana kiasi cha kushikashika mikono. Kwa hiyo endelea kufanya vidonge vyako vidogo vidogo size kama hiyo.
Utaendelea kufanya vidonge vidogo vidogo mpaka unga wote uishe. Alafu baada ya kutengeneza vidonge vidogo vidogo na kuviweka kwenye sehemu ambayo kwamba umeipaka unga chini, utafunika uviache viumuke, alafu uendelee na matayarisho mengine. Kwa hiyo sasa hii ni matayarisho ya nyama ambayo kwamba tutaiweka ndani ya scones. Kwa hiyo nimetumia nyama ya kusaga. Kwa hiyo anza kwa kukanga kitunguu maji kimoja. Kikange vizuri. Na baada ya hapo weka kitunguu thomu. Pia weka coriander powder. Coriander powder ni dania ya unga ambayo kwamba unaweza ukaipata kwenye supermarket. Alafu pia weka pilipili manga, coriander powder kijiko kimoja kidogo, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, na pia curry powder kijiko kimoja kidogo. Curry powder pia unaweza ukaipata dukani au hata kwenye supermarket. Alafu weka tomato ya mkebe, yani tomato paste au nyanya ya kopo. Alafu changanya vizuri. Na pia usisahau kuweka chumvi. Weka chumvi kiasi chako. Pia uchanganye vizuri, alafu itakuwa ni wakati wa kuweka nyama ya kusaga, yani kima. Kwa hiyo weka nyama ya kusaga, alafu pia uchanganye vizuri, ufunike, upike kwa moto mdogo mdogo mpaka ikauke kabisa. Kwa hiyo koroga vizuri, alafu funika na uweke moto mdogo mdogo, uache nyama iendelee kuiva na maji yote yakauke, ibaki kavu. Na baada hapo, baada ya yale madonge kuumuka, anza kusukuma donge moja moja kama hivyo. Endelea kusukuma donge moja baada ya lingine. Sukuma shape ya duara, yani kama chapati, lakini hakikisha husukumi mpaka ikawa nyembamba sana. Sukuma tu kiasi, kwa sababu ikiwa nyembamba sana alafu ukiweka nyama baada ya kuoka huenda ikapasuka. Huenda skonzi zako zikapasuka. Alafu sasa baada ya kusukuma vizuri, weka nyama hapo katikati tayari kuzifunga. Na kwa kiasi kile cha unga unaweza ukatumia hii nyama ya kusaga nusu. Sikuwaambia kiasi cha nyama ambacho kwamba utatumia. Kwa hiyo utatumia nyama nusu, na hakikisha unaweka nyama ya kutosha katika kila scones ili wakati wa kula uihisi ile nyama, yani usikie vizuri ile ladha ya nyama. Alafu utakunja vizuri na uzibe huku mwishoni, alafu tengeneza shape kama ya dawa ya mbu, yani coil. Alafu anza kuzikunja kama hivyo, kutengeneza coil kama hivyo, shape ya coil. Alafu zipangilie kwenye sehemu yako ya kuokea, kama ni tray au sehemu yote ya kuokea, lakini hakikisha chini unapaka mafuta. Alafu utaziacha ziumuke tena, na baada ya kuumuka zipake yai juu. Na baada ya kuzipaka zote yai, utazibake au utazioka kwa kutumia jiko la makaa au pia oven. Kwa jiko la makaa utawacha makaa kidogo sana kwenye jiko, alafu utafunika sufuria yako, uweke makaa ya kutosha juu. Alafu uoke mpaka upate rangi ambayo kwamba itakuridhisha. Na pia kama unatumia oven, utazioka mpaka uzione zimekuwa rangi nzuri ya hudhurungi. Utazioka kwa moto wa juu na chini. Na baada ya hapo skonzi zako itakuwa ziko tayari. Unaweza ukaandaa kwa chai. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, na kwaherini.